Kwa majina naitwa Abubakari Ali, ni kocha wa timu za vijana za Fountain Gate. Leo tumekutana tena kwenye programs yetu ya Soccer Kids ambayo tunaifanya kila Jumamosi na Jumapili. Leo tumewafundisha watoto baadhi ya vitu vya kiufundi, na lakini kwa kawaida kwa watoto huwa tunaanza na mambo ya mental activation kama ambavyo uliona kwenye baadhi ya drill niliandaa pale kwa ajili ya mental activation. Kwa hiyo watoto wanapokuwa wamefika, kwanza unatakiwa kuandaa kiakili, wajue nini ambacho leo wanakwenda kufanya. Kwa hiyo mental activation unawapa challenge ambayo itawafanya waamke zaidi, kwanza kwa kutumia either markers au mipira kwa ajili ya kufanya mental activation. Lakini kwenye muendelezo wa vitu ambavyo tunawafundisha kila siku, leo tulifanya marudio katika dribbling, ambapo tunasema dribbling ni kukokota mpira, kwa lugha nyingine kukokota mpira. Either unaweza ukatumia mguu wa kulia ama mguu wa kushoto, lakini ni eneo la nje la mguu. Kama unatumia mguu wa kulia, eneo la nje, au kama unatumia mguu wa kushoto, eneo la nje au la ndani. Hiyo ndo tafsiri sahihi ya kufanya dribbling. Lakini kwa kawaida tunaposema kukokota mpira, kuna baadhi ya vitu vinaendana na kukokota mpira. Kukokota mpira kunaendana na turning. Kwa maana ya turning, tunasema ni changing of direction unapokuwa na mpira. Sasa tunapokokota mpira, kuna aina nyingi za turning ambazo tumewafundisha watoto, ambazo kila siku tuna kwenye warm up zetu tunajaribu kukagua kuona improvement yao, kama wana improve au improve, ili tuweze kufanya marekebisho. Kwa hiyo kwa leo tuligusa baadhi ya turning ambayo ni inside turn, outside turn, solid turn pamoja na clive turn. Hizi ni basic turning ambazo mtoto anapaswa kuzijua mapema, kwa sababu kwenye matumizi yake kiwanjani anapokuwa anacheza kwenye a real game situation anakutana na hizo turning. Kwa hiyo baada ya kumaliza hapo kwenye maandalizi hayo ya warm up ambayo ilikuwa ina hiyo mental activation na ball work ambayo ilikuwa ina hizo dribbling na baadhi ya passing ambavyo ni vitu vya kila siku tunafanya, basi mwalimu aliendelea kufanya program nyingine ambayo ilikuwa inahusisha zaidi kwenye pass combination ya team, kwa maana ya wachezaji. Kwa sababu ili watoto wakue vizuri, football kwa asilimia kubwa inachezwa kwa kutumia passing. So mwalimu anatengeneza drill ya pass ambayo ndio walifanya baada ya hiyo warm up, ambayo yenyewe sasa itafanya watengeneze combination, kwa sababu numbers zinakuwa kubwa na eneo linaongezeka kidogo kwa ajili ya kuwa tayari kwenye a real game situation. Na baada ya hapo, kwa leo tunakuwa tumetimiza kwenye maeneo ya msingi ya kufundisha, hasa kwenye quality. Lakini mwishoni lazima wapate eneo la kucheza, ambapo ndo wanaingia sasa. Watapata eneo pana zaidi kwa ajili ya kucheza kulingana na vile vitu ambavyo tumeendelea kwa improve au kitu kipi ambacho tumewafundisha kwa leo. Kwa hiyo watapata improvement kwenye kucheza, na pale mwalimu ataanza kuona kwa kufanya analysis kwamba changamoto ziko wapi kwenye fast touch, kwenye dribbling, kwenye passing, ili yeye aende akaimprove kwenye session ambayo inakuja. Kwa hiyo kwa muendelezo, hivyo ndio vitu ambavyo huwa tunavifanya katika siku zetu za program, hiyo Jumamosi na Jumapili. Asante.